Milham, kwanza kabisa nataka nikuache peke yako kidogo. Sawa? Ila kuna sehemu naenda. Na najua kabisa Mama Rebeka akirudi lazima atakuuliza nimeenda wapi. Si ndio? Akikuuliza nimeenda wapi, mwambie nimetoka na Uncle Chebe. Wewe unaongea uongo? Ni baba alinikataza kuongea uongo, kasema nikiongea uongo naenda kwa shetani. Lakini auntie, mi baba alinikataza kuongea uongo. Mi nikiongea uongo nachomwa moto. Kwa hiyo mimi sipendi kuongea uongo kabisa. Mimi nakuelewa sana. Hata mimi sipendi kabisa uongee uongo kwa sababu mimi pia sipendi kudanganya. Lakini kwenye maisha sio kila uongo ni uongo mbaya. Kwa mfano, mimi nakimbizwa na watu wabaya. Alafu nimejificha pale, wewe umeniona. Wale watu wakipita wakakuuliza nimeelekea wapi, utawaonyesha waniue au utadanganya ili nibaki salama? Nitadanganya ili nibaki salama. Hapo sasa umenielewa? Ndio, nimekuelewa vizuri. Sema kama ulivyoniambia mimi. Mwambie baba pia. Anti kaenda kwao, anipigiwa simu na dada yake, anaumwa. Tafadhali mwanangu, sawa? Usiogope chochote kile. Mwambie baba ukweli kama ulivyoniambia mimi, sawa? Please nakuomba, mwambie baba ukweli pia. Ongea, usiogope. Sema. Hebu ongea basi. Rebeka. Hello. Hala. Kwema huko? Hapana shemeji, sio kwema. Naumwa mno. Pole. Pole sana. Samahani. Bila samahani. Naweza kuongea na Happy? Ndio. Happy? Happy! Simu yako. Halo bosi. Ni kwema huko? Dada anajisikia vibaya. Hali yake sio nzuri. Kwa hiyo nije kumuona mara moja. Okay. Pole sana. Poleni. Sawa, lakini vipi? Kwani kuna shida? Hapana shida. Wewe
endelea kumwongoza dada, na kama kutatokea changamoto yoyote basi usisite kunijuza. Aya, sawa bosi. Uwe na siku njema. Naelewa. Nenda ndani. Hapana mume wangu. Yaani hapa lazima kuna kitu hakiko sawa. Ndio. Na yote ni kwa sababu unalazimisha chuki sehemu ambapo pastahili chuki. Lazima pasiwe sawa. Lazima. Hivi yule Beka, utakuwa lini? Yaani ni lini utakuja kujigundua kwamba wewe ni mtu mzima na unastahili kufanya mambo ya kiutu uzima? Si when? I've told you more than one times. Nishawahi kukaa hata siku moja ukafikiria akilini mwako kuna kitu gani? Yaani kwa vile vitu vyote unavyovifikiria, have you ever do that? Hivi kwa nini usiweze kukaa na kufanya vitu vya kiutu uzima? Kwa nini usilearn from others? Kuna kina mama umri wako, they just doing the great things. Wanajua kile kitu wanachokifanya. Na kizuri zaidi uko na mtoto huko ndani Rebecca. Aigazi utakuwa unajifunza kuishi na watoto. Utakuwa unajifunza jinsi gani ya kutreat children. Lakini nao unachokifanya is nonsense. Why? Lakini umeona haitoshi. Unaamua kumuingilia hadi mtoto, kumpandikiza hizo roho mbaya na tabia ambazo uko nazo. Akili mbovu ulionayo unataka na mtoto ailisi, si ndio? Rebecca, mwanangu Nilham nimemlea na kumfundisha maadili mazuri. Maadili ya kuchukia na kuogopa uongo. Maadili ya kumpenda kila mtu. So please, usiniharibie mwanangu. Last thing, kitu kingine. Najua fika kuwa wewe sio mama bora kwa mwanangu. Na ndio maana nimeamua kumtafutia mama bora na mlezi bora ambaye anaweza kumtreat the way I want. Kwa hiyo, ukiona haufai kuwa mama kwa mwanangu, please stay far from her. Kaa mbali. Kaa mbali kabisa na mwanangu. Right? Itakusaidia kwa jamii nyingine yote inayokuzunguka. Kama utabahatika kuishi nayo, make your own meditation. How to live with people. Aikan! Natamani nikane hii dunia, na maumivu yamenizidi, wenda kila nalofanya nakosea, maana binadamu wananiudhi kila siku, kwangu majonzi, furaha imeniondoka, natafuta japo amani, sioni, mbona imenitoweka, nikisema labda nilie sana, maumivu hayaniishi, maana nikisema nivumilie labda machungu hayazoeleki, ila moyo fumbo. Mtawa, kwa nini umeamua kunipitosha na hivi ikiwa unajua si rahisi? Hiyo ilikuwa nusu ya zawadi ya maumivu ulionipatia kwa Heavy. Calvin, ninachojaribu kufanya ni kukumbusha kwamba kuna mtu ulimpatia maumivu ambayo bado anaishi nayo mpaka leo. Bro,
naomba tusahau yaliyopita. Kwa sasa nahitaji msaada wako sana. Naomba nisaidie. Msaada? Mbona bado mapema sana? Na kumbuka nilikwambia kwamba hiyo ni nusu ya zawadi. Mimi nadhani ungesubiri zawadi kamili nilokuandalia. Unajua kinachoniumiza zaidi nini? Ni kukuona ukifurahia maisha yako ukiwa huru na mwenye amani, wakati kuna mtu ulimsababishia maumivu yaliyogeuka kidonda kisichopo. Sepa! Sepa! Naomba nisamehe, kwani sikudhamiria kufanya vile. Ni mistake ndogo tu imejitokeza. Eti sikudhamiria. Hukudhamiria na umefanya? Au ulitaka ufanye vipi ili ionekane kwamba umedhamiria? Ulitaka ufanye vipi? Rebecca, kwa hiki ulichokifanya, hakika umetia doa na dosari kubwa sana moyoni mwangu. Kubwa. Yaani umenipa wasiwasi ambao umeondoa imani yangu kwako juu ya mwanangu. Sina imani na wewe tena. Kwa sababu kama umeweza kufanya vile, you just harassing her ili aweze kusema uongo. It means kama nikikuacha naye, utamfundisha akili zote na machafu yote ambayo kwako unayaona ni sawa. Rebecca, nilikuthamini na kukuamini, nikiamini kabisa wewe ni mke wangu halali, ambaye lazima utafuata matakwa na sheria za familia yangu. Na ndio maana nikakupa mamlaka ya kumlea Nera, nikiamini utamlea katika misingi thabiti. Lakini mpaka sasa sina imani na wewe tena. And I don't know utafanya nini ili niweze kurudisha imani yangu kwako. I don't know. Sijui. Rebecca, I will never forget and forgive you. And that it is. Never ever. Ndoto zangu kuwa na wewe, na hii ndiyo siri natunza ndani. Amani kwangu kupendwa nawe, na nijilaze kwako begani, maana vitendo vyangu uoni. Yani hapa natamani kusikia. Niambie ilikuwaje? Yani, fanya kama ulikuwepo.
Nilivyomwambia tu kapiga simu kwa baba. Usiniambie. Baba sikaja. Nilimwambia kama ulivyoniambia. Nakwambia baba akamfokea. Kama namuona alivyonywea, afu Rebeka kafanyaje? Kawa mdogo kama pilitoni. We. Wow. Abe. Nakuja. Baba huyo. Ndio. Happy atarudi hivi karibuni. Sasa lini utajitokeza kwake? Muda bado. Haina haja ya kulifungua ili fumbo. Acha libaki kuwa fumbo. Mimi nadhani ingekuwa ni vyema zaidi kama ungefuata maelekezo yangu. Na kama utaenda kinyume na haya maelekezo, utaharibu kila kitu. Happy. Abeka. Najua utakuwa unajiuliza mambo mengi sana. Ni kwa nini nimekuita hapa? Ndiyo, nami nashangaa. Usijali. Kila kitu huwa kina sababu. Na wala usiogope. Ni jambo la kawaida kabisa. Unajua Happy, tukiwa umekuja ndani ya nyumba hii kumekuwa na baraka nyingi sana, as I said before. So, kiukweli, I'm proud to have you. So proud. Lakini tukiachana na hayo, lengo kubwa la kukuita hapa, kwanza ni kukupa sifa zako, kwa sababu umekuwa ni chanzo cha furaha ya kila mtu humu ndani. Umekuwa chanzo cha furaha ya Milham, umekuwa chanzo cha furaha ya Rebeka. Ijapokuwa mna makandokando mengi, lakini naamini kabisa haujawahi kumkosea chochote. Ni akili zake tu. Lakini nimefurahi kuona akili ya kuweza kucontrol. Lakini pia umekuwa chemchemi ya furaha yangu. Hakika najivunia kuwa na wewe. Usishangae, kwa sababu ndio uhalisia ulivyo. Umenifanya nijione mwanaume niliyekamilika, kwa sababu umekuwa ukinipa furaha, umekuwa ukiniongoza, umekuwa ukifanya kila kitu ambacho kinanipa comfortability. So I can stand anywhere to anyone. Kiukweli I'm proud. Atakaporudi ni lazima atahitaji pesa. Hiyo itawasaidia.
Mi niseme nashukuru sana kwa msaada ambao unatupatia. Nimefurahi sana kusikia hivyo kaka. Kiukweli hicho ni moja ya vitu ambavyo vinanifanya nakuwa na amani sana, kwa sababu mimi furaha yangu ni kuona nakuwa chanzo cha furaha kwa watu wengine. Kiukweli najivunia sana hilo. Lakini kuna kitu kimoja cha kuweza kujifunza. Kuna wakati Mungu anaweza akamleta mtu katika maisha yako akikuaminisha kuwa mtu huyo anaweza kukupa furaha, akikuaminisha kuwa huyo mtu atakuwa na wewe siku zote, lakini kumbe anakuwa kamleta kwa ajili ya kukuumiza. Kumbe kuna wakati Mungu anaweza akafanya kitu kwa kukuongopea kuwa ni kizuri, kumbe anahitaji uumie. So please, unaweza ukanihakikishia kuwa Mungu hawezi kufanya hivyo kwa watu wake. Basi, kama unaweza kunihakikishia, naomba uniambie kwa by the way, Happy, unajua toka siku ya kwanza nakuona halijawahi kukata tabasamu katika sura yangu. Sijawahi hata siku na moja kujutia kuwa na wewe. Ni siku zote nimekuwa nikimwomba Mungu anipatie mtu ambaye angeweza kufanya hivi vyote ambavyo umeweza kuvifanya. Nimekuwa nikimwomba Mungu aweze kunipatia mtu atakayejua thamani yangu, atakayejua thamani ya mwanangu, atakayehakikisha furaha inatamalaki katika nyumba yangu. Na hadi sasa naamini kabisa wewe ndiye yule mtu ambaye nilikuwa namsubiria. Happy, nakuhitaji uwe na mimi siku zote. Nakupenda. Natamani nikane hii dunia, na maumivu yamenizidi, wenda kila nalofanya nakosea, maana binadamu wananiudhi kila siku, kwangu majonzi, furaha imeniondoka, natafuta japo amani sioni, mbona imenitoweka, nikisema labda nilie sana, maumivu hayaniishi, maana nikisema nivumilie labda machungu hayazoeleki, ila moyo fumbo
fumbo, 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 fumbo. Ndoto zangu kuwa na wewe, na hii ndiyo siri natunza ndani. Amani kwangu kupendwa nawe, na nijilaze kwako begani, maana vitendo vyangu